Marufuku ya ndege za usafiri za kutoka Kenya kuelekea Uingereza imeanza rasmi hii leo kufuatia mgogoro wa kidiplomasia kati ya mataifa haya mawili. Mgogoro huo ulianza kushuhudiwa baada ya Uingereza kutangaza kuwa itamzuia msafiri yote yule atakayetoka au kupitia Kenya ili kuingia Uingereza kufuatia idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya corona katika taifa hili. Jambo hili lilisababisha Rachel Omamo, ambaye ndiye waziri wa masuala ya nje, kufanya mkao na mwenzake wa Uingereza Dominic Raab ili kupata suluhu mwafaka. Huyu hapa Alice Diana na taarifa hii kwa ukamilifu. Ilipotimia saa 6 kamili usiku wa kuamkia Ijumaa hii, marufuku ya ndege za Kenya kuelekea Uingereza ilianza kufanya kazi. Kenya imepiga marufuku ndege zake za usafiri kuingia Uingereza kwa muda usiojulikana kufuatia agizo la Uingereza kuwa haitawakubali wasafiri wanaotoka na kupitia Kenya kuingia nchini humo kufuatia idadi kubwa ya virusi vya corona nchini humo. Shirika la ndege la Kenya Airways lilitangaza marufuku ya ndege zake kuelekea Uingereza kuanzia Ijumaa hii, japo awali liliongeza idadi ya ndege zilizowasafirisha wa Kenya kuelekea Uingereza kabla utekelezaji wa marufuku hayo kutokana na idadi kubwa ya wasafiri. Walioathirika nao walitakiwa kusongesha safari zao mbele au kurejeshewa pesa zao za tikiti. Kenya, Bangladesh, Pakistan, Ufilipino na Falme za Kiarabu UAE ndio mataifa yaliyoongezwa katika orodha ya mataifa yaliyopigwa marufuku kuingia Uingereza kuanzia Aprili tarehe 9. Hata hivyo, kutokana na ushirikiano mwema kati ya mataifa haya mawili, waziri wa masuala ya nje Rachel Omamo na katibu wa masuala ya nje wa Uingereza Dominic Raab walifanya mazungumzo ili kujadili jinsi marufuku hayo yanaweza kulegezwa. Ikumbukwe kuwa kuna zaidi ya Wakenya 1200 wanaoishi Uingereza na Waingereza angalau 1250 wanaoishi Kenya, na Uingereza imekuwa mshirika wa Kenya katika mambo mengi, haswa biashara na usalama na pia utalii. Mataifa haya mawili pia ni wanachama wa Jumuiya ya Madola na Umoja wa Mataifa. Nikiripotia Dira ya Hope TV, mimi ni Alice Diana.